Wewe? Mimi. Mbona uko hapa? Ningejuaje? Ningejuaje kuhusu hilo bwana. Sasa ni nani mwingine atakuwa huko ndani, eh? Twende. Kama chakula kitanguka, basi nitakufanya urudi tena jikoni. Pole mama. Yes, alikutesa wewe. Sasa na mimi namtesa yeye. Nashukuru Abi. Sikujua kama utanifanyia vitu kama hivi. Lakini mimi nimefunga kwa ajili yako na umempa maji mtu mwingine. Yaani jinsi gani umenidhalilisha leo? Kama sitaweza kusahau. Leo umenithibitishia kila kitu na nimejua thamani yangu. Asante kwa kila kitu. Funga macho yako. Bwana nini? Naomba ufunge macho yako. Sitaki. Funga macho yako. Sawa. Kumkum Bhagya. Kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2 kamili usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili.